wamaliza Wafungwa pia nao ni watu na wadhamini, japo kuwa walisha tengwa jamii zao. Wafungwa pia nao ni watu na wadhamini, japo kuwa walisha tengwa jamii zao. Wafungwa, wafungwa ni ndugu we, ni ndugu jamaa zetu, na wadhamini, na wadhamini ya itaji. Kazi kubwa, kubadili tabia zao. Tabia zao wafungwa, wafungwa jamaa zetu, na wadhamini ya itaji. Kazi kubwa, kubadili tabia zao. Wafungwa pia nao ni watu na wadhamini, japo kuwa walisha tengwa jamii zao. Wafungwa pia nao ni watu na wadhamini, japo kuwa walisha tengwa jamii zao. Wafungwa, wafungwa ni ndugu we, ni ndugu jamaa zetu, na wadhamini, na wadhamini ya itaji. Kazi kubwa, kubadili tabia zao. Tabia zao wafungwa, wafungwa jamaa zetu, na wadhamini ya itaji. Kazi kubwa, kubadili tabia zao. Jeshi letu la magereza, likuwa na jeshi imara na kisasa. Tena leti wataalamu wa hali ya juu, viwango vya kitaifa na kimataifa. Tena leti wataalamu wa hali ya juu, viwango vya kitaifa na kimataifa. Wafungwa pia nao ni watu wadhamini, japo kuwa walisha tengwa jamii zao. Wafungwa pia nao ni watu na wadhamini, japo kuwa walisha tengwa jamii zao. Wafungwa, wafungwa ni ndugu we, ni ndugu jamaa zetu, na wadhamini, na wadhamini ya itaji. Kazi kubwa, kubadili tabia zao. Tabia zao wafungwa, wafungwa jamaa zetu, na wadhamini ya itaji. Kazi kubwa, kubadili tabia zao. Kwa ajili yangu mimi.
wapo kwa ajili yako wewe, wapo kwa ajili yetu sote, wafungwa ni ndugu zetu. Wapo kwa ajili yangu mimi, wapo kwa ajili yako wewe, wapo kwa ajili yetu sote, wafungwa ni ndugu zetu. Kwa ajili yangu mimi, wapo kwa ajili yako wewe, wapo kwa ajili yetu sote, wafungwa ni ndugu zetu. Wapo kwa ajili yangu mimi, wapo kwa ajili yako wewe, wapo kwa ajili yetu sote, wafungwa ni ndugu zetu. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kajage Biarushengo kutoka chumba cha habari magereza makao makuu iliyoko Msalato jijini Dodoma, nikikuaga hadi wakati mwingine kwa elini. Majukumu magereza.